dereva. Wakati nipigiwa simu, mi nikaambiwa ni kutoka Roto, kaniambia nimekuwa mchidi wa Roto. Kawa sasa ni furaha tu kwa kila mtu kwa nyumba yangu. Yeye sikuwa nadhani naweza shida. Vile nimepangia kwanza nisomeshe watoto mpaka wamalize shule. Tuko na business hapa ya kuuza nguo, tutajua vile sasa tutaongeza hiyo business iwe kubwa. Ni furaha tele kwangu vile sikuwa nadhania naweza kuwa kwa hao mamilioni ya watu ambao wanakula Roto. Na imekuwa ni ukweli mimi niko mmoja wao sasa. Nafurahia sana. Cheza sasa. Harakisha. Unaweza shinda hadi shilingi 1,100 kwa masaa 24 ijayo. Sasa hesabu hadi 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tikiti ingine ya ushindi imenunuliwa. Cheza Loto sasa. Tuma shilingi 50 kwa paybill 777-000. Account name web. Loto.